Tume ya uchaguzi na mipaka IEBC imewapa kibali wagombezi wanne wa kiti cha urais kumenyana ili kumrithi rais Mwai Kibaki. Martha Karua, Musalia Mudavadi, James Ole Kiyiapi pamoja na Peter Kenneth waliwasilisha stakabadhi zao mbele ya tume hiyo mapema asubuhi ya leo. Uhuru Kenyatta, Raila Odinga na wagombea wenza wao wanatarajiwa kufika mbele ya tume hiyo hapo kesho asubuhi. Yatarajiwa pia kwamba mpeperushaji bendera wa chama cha Alliance for Real Change ambaye pia ni kiongozi wa chama cha Safina, Paul Muite, pia watafika mbele ya tume hiyo hapo kesho. Wa kwanza kufika mbele ya tume ya uchaguzi na mipaka IEBC kuwasilisha stakabadhi zake alikuwa mpeperusha bendera wa chama cha na Kenya, Martha Karua, na ubavuni mwake mgombea mwenza wake Augustine Lotodo. That you don't owe allegiance to a foreign state. Na baada ya stakabadhi zote kukaguliwa, akawa wa kwanza kukabidhiwa cheti na IEBC, ishara kuwa sasa ana ruhusa na idhini ya kuwania kiti cha urais. Kisha akaingia mpeperusha bendera wa muungano wa IGO Peter Kenneth na mgombea mwenza wake Roni Osumba. Sawa na Karua, wakaanika stakabadhi zao zote mbele ya mwenyekiti wa IEBC Zaka San na makamishna wengine wa tume hiyo. Thank you and congratulations. Hali haikuwa tofauti ilipowadia zamu ya mgombea urais kwa tiketi ya chama cha Restoring Build Kenya, Profesa James Ole Kiyiapi. Is validly nominated for the presidential elections in the Republic of Kenya. Ambaye sawa na watangulizi wake aliandamana na mgombea mwenza wake Wini Kinywa Kaboro. Wa mwisho kubisha kodi alikuwa mpeperusha bendera wa muungano wa amani Musalia Mudavadi na mgombea mwenza wake Jeremiah Kioni. Sawa na mahasimu wake wa siasa, Musalia Mudavadi pia alipata kibali cha kugombea kiti cha urais. Wote wakaashiria imani kuwa IEBC itaandaa uchaguzi wa huru na haki na kuahidi kutii sheria hadi tamati. Kwa mujibu wa sheria, wagombezi wote wana muda hadi kesho kuwasilisha stakabadhi zao mbele ya tume ya IEBC. Na sasa ni rasmi kuwa kinyang'anyiro hiki kimengua nanga tayari kwa uchaguzi mkuu. IEBC imewawekea wagombezi wote masharti makali, ambapo wagombezi hawaruhusiwi kuandamana na wafuasi wao kuelekea jumba hilo la KICC, huku usalama ukiimarishwa pakubwa. Zikisalia siku 33 kabla ya Kenya kuingia debeni kwa uchaguzi mkuu, siasa nazo zimeonekana kuingia kileleni, huku tume ya IEBC ikitoa kibali kwa wagombezi hawa wanne ambao sasa wamekubalika kujitosa kinyang'anyironi. Kibarua sasa itakuwa kwa Kenya kuchagua kiongozi atakayewafaa. Zubeda Kometian, Nairobi.